Tumekuja hapa kukutana na watu wa Yata kuja kuongea maneno ya CDIP. Katiba yetu inasema kabla hatujawafanyia watu ile kazi lazima tuende kwao kwa ground, tuende to confirm na wao zile vitu wanataka zifanye. Leo nimekuja hapa kukutana na nyinyi munipatie mahitaji yenu. Haya mahitaji yenu mkinipatia niende nitengeneze strategic plan ya miaka 5. Kila mwaka tutakuwa tukijua Kidhimani Ward huu mwaka tutafanya project number 1, 2, 3. Mwaka wa pili 3, 4, 5. Hivyo mpaka tufikie ile target tunataka. Mumenipatia priorities, lakini kwanza tuta prioritize 10 for the 5 years, zile muhimu. Mheshimiwa Ruto ulipochaguliwa president, sasa wewe ni president wa kila mtu Kenya. Mimi nilipochaguliwa governor wa Machakos, mimi ni governor wa kila mtu Machakos. Wale watu unafanyia ndio, wale watu unafanyia Machakos County ndio mimi ninawafanyia. Hao watu wote ni wetu na lazima resources zote za serikali, especially za county government ya Machakos zikuje katika county government ya Machakos kutoka national government, na sisi kama watu wa county government of Machakos tukipata pesa zetu katika county government ya Machakos tutatumia pesa zetu vizuri. Kwa hivyo Machakos, ukituma kitu hapa ama mambo yafanywe hapa, tunakuhakikishia mambo yataenda vizuri katika Machakos County. Kwa hivyo sisi kama watu wa Machakos tumeshukuru sana, tumesema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutatembea sisi wote pamoja tuweze kusaidia watu wetu. Nasikia watu wengi wakisema mnaambiwa mvua ni fupi na wengine wanasema hawatapanda. Mimi nataka kuambia watu wa Machakos na Kenya, wa jamani, tupande. You never know, mvua ni ya Mungu bwana. Nakumbuka kuna wakati tuliambiwa hakutanyesha, kukanyesha El Nino. Kila mtu apande. Usitumie excuse ya kusema ati mvua ni fupi ama mvua itakuwa mingi ukatae kulima. Lima na upande. Hayo yengine ni ya Mungu, tuachie Mungu. Na watu wa Machakos nataka kusitiza hivi. Wajamani, kila mtu aingie kwa shamba yake afanye nini? Apande. Muingie mpande, na najua tukipanda Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tutatengeneza committees zile za kuangalia hizo projects kwa ground. Project ikienda vibaya, wewe kama mwananchi, hata wewe utakuja kuniambia kama uko kwa hiyo committee, kwa nini hiyo project imeenda vibaya? Sio kupatia Wavinya kazi peke yake. Tutatengeneza committees musimamie hizo kazi. Na mukue answerable kwa sababu hizo vitu ni zenu. Yale yote tumeongea hapa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanya. Tutembee pamoja, tushirikiane pia na serikali kuu, na nataka kuwarudishia shukrani. Wamenipatia boreholes 12 wanitengenezee katika Machakos County. Mimi nashukuru sana. Tutaendelea kufanya na nini? Watu wa Machakos wameshukuru. Endeleeni na kutusaidia. Mnajua huku pia ni dry. It is a nasal area. Kwa hivyo angalieni pia kama kuna mambo mengine mnaweza kutufanyia, hata sisi tukijaribu watu wetu waweze kusonga.